pia anatoka kule pwani. Kwa hivyo Bwana Stuart Mazayo amekubaliwa kunijulisha wakati wowote ule. Senator Mazayo, tafadhali mjulisha. Asante Bwana Spika. Bwana Spika, nataka kumweleza tu ndugu yangu kumjulisha ya kwamba jina la gavana wa Mombasa anaitwa Abdul Swamad Sharif Nasir. Sasa yeye amekosea akisema, amesema jina lingine ambalo alikusikika vizuri ambalo halipo. Kwa hiyo namjulisha tu kwamba jina lake la kisawasawa anaitwa Mheshimiwa Gavana Abdul Swamad Sharif Nasir. Unajua, nashukuru Seneta Mazayo. Unajua kwamba hiyo jina yako ni Mazayo. Unajua, wakati nilikuwa naongea, nilikuwa nadhani naongea kwa Kizungu, na hii ni mara yangu ya kwanza kuchangia katika lugha ya Kiswahili. Sasa nikadhani kwamba nimesema jina yake kwa Kiswahili, lakini sasa ni kama wewe umesema jina yake kwa Kizungu. Sasa nimekubali kwamba hiyo jina inafaa kuwa the same, ama inafaa kuambatana na Kiswahili na Kizungu. Kwa hivyo nashukuru sana, nashukuru sana. Ya mwisho bwana mwenyekiti, ningependa kusema kwamba serikali ya juu ina uwezo kulingana na katiba yetu. Ukiangalia katika kipengele cha katiba yetu, kipengele cha 203, kuashiria hii mambo na kupatia kaunti ya Mombasa hizi pesa. Na nilikuwa nasema kwamba kabla ndugu yangu Senator Stuart aongee, nilikuwa nasema kwamba kwa sababu tutakuwa na jumuiya ya mabunge ya Afrika Mashariki ambao watakuwa nakuja, kwa sababu tutakuwa na jumuiya ya mabunge ya Afrika Mashariki ambao wanakuja katika nchi yetu kucheza mpira, zile za jumuiya ya Afrika Mashariki vile huwa tunafanya kila mwaka, ingekuwa vyema bwana mwenyekiti kama hizi pesa zingepelekwa. Senator Eddie, Senator Boni Halwale, yuna hoja ya nidhamu. Naomba kumsahihisha seneta wa Migori kupitia kipengee namba 105 kwamba sio haki wewe kupotosha taifa kwamba mchezaji ambaye amefunga mabao mengi ni Dennis Oliech. Ningependa nikufahamisha kwamba Dennis Oliech amewahi funga mabao 9 ya kitaifa. Michael Olunga amefunga 50. Chego Uma amefunga 9. Na Victor Wanyama amefunga 58. Inatoka katika mtandao ambao ndio unaweka rekodi za kitaifa. Na kuomba uponyeshe Google. Senator Eddie. Bwana mwenyekiti, nimekaa katika hii bunge karibu sasa tunaelekea mwaka wa pili. Sijaiwahi ona ndugu yangu seneta wa Kakamega akicheza hata mchezo ule wa mama wa kufunga na kamba. Sasa katika tukiongea ile wa mama anaitanga bloody. Sijaiona akicheza, hata sijaona akicheza ule wa vukapu. Hata hiyo bull fighting ambayo anasema anacheza bwana mwenyekiti. Senator Eddie, you understand the standing orders of this house. Sasa bwana mwenyekiti, you want to proceed in English, proceed in English. Alijaribu kunikosoa na nikasema kwamba na ningependa kumsaidia kwa sababu haelewi mambo ya mpira. Nimesema mchezaji wa Kenya ambaye kabla astahafu amefunga yale mabao yote ile amefungia timu yake ambayo ni Harambee Stars, ambayo ni timu ya taifa. Ouma Chege ndiye amefunga mingi kabla ya kustaafu. Tuwezi ongea juu ya Olunga kwa sababu Olunga hajastaafu kucheza mpira. Olunga bado anacheza mpira.
Ouma Chege alistaafu kama amefungia Harambee Stars mabao 35. Oliech alifungia